at Kinangop bus terminal, now leaving some of the youth injured while others were arrested as the facility was closed down. The control of the toilet that is used at fee by residents has attracted the interest of various lenders over the cash collected every day. Usika na choo, sitaki choo, siwezi kubishana na choo, imekuwa hapa tangu nikiwa hapa stage. Mimi nimekuwa mtu makanga hapa, ama si kweli? Nimekuwa makanga, kama nikekuwa na interest, nikeichukua. So sikuwa na interest, na huyu mzee, amekuwa kila mara akitaka kitu. Anakuja, anauzia watu uoga. Wanaondoka, wanaenda. Sasa nimesema na abiwe. Hawa wananchi wamenichagua, na niwasimamie vilivyo. Na hiyo sitang'atuka, abiwe akuje, anitake, kama anataka choo, ni mimi ninapeana barua ya kupata choo. Akuje aombe kwangu. The MCA need to be very, very clean on this. He was voted by everybody. And we don't have any problem with him. But what I know, please, I treat watu fairly. Kama kuna shida between the two groups, akuje, alete group zote mbili pamoja, bila kukua side ya group yote. Now it is a sigh of relief as bright but